Thank you.
imani arinikesidira neshe imani akaujaya buwe anugeo wananyama na akaujadu geo wananyama na munira na manasijadi ino wabaki ajaya buwe falizi aliazimisita kazimisita leo mama kusina manafaza alishahidi mata mfuadi kula aka ujadu nge mtaza ahe mama silvi na uwe balizi ya nasisi mbele magazi mwana siti mda uo mwana siti mda uo ewa mwana siti mda uo maka ujaya nge masilvi ya uwe balizi ya nyanshi
Thank you.
mwishi yao mchinjofikiri kama nasika njidogo zinjiri unai. Mama mishbaru ama dao amare jinji ilaikoni. Aka uja yemge masilvia mwepa jinsi ya lianzi izira. Mwana asoida ama dao wacha uwa amare jinji ilaikoni. Aka uja yemge masilvia mwepa jinsi ya lianzi izira. Mama saidina mzaze wabela tiswa jao. Mama saidina bilahi. Aka uja yemge masilvia. Simfumbuano manaswanga ama aka uja nunge masilvi wabwe palizi ya nalachi. Manashata ama da shamfi mamanu, mamanu. Aka uja ya buwe palizi ya gafisi. Namfai mashawe ni mwazole de roza hatu. Baazi afeli kasi. Mama za piati, amale jiji ya mchoezi yangu. Aka uja ya buwe palizi alianishi. Mama isara, wakani misila, wanafamu mdai. Wanafamu mdai, aka uja ya buwe palizi alianishi.
basi makini haukaya balawangu wafilia hango goza niza wangu zendo gozilu kazi jaribiza nituwa ukaya ilu shughuli nikubwa nijimakinisha nijitayarisha nirege ni heli ya nabili na muwezi ye mamara harusi wao muwapepee muwarobo zendo muwatese wajiriwa zero mzao mara haga goma ato mara haga goma julie mara haga goma usufa mara haga bo wana waere jiji la msangani no wana jamu ikao wa mrabani wa goe mara hoya mbani na mbani na miji nipeshe lea ni mara haga kakijaka adagazo rijua ukaya kakzele shuni inu inu shuni nikuba inrebo ayemi nuru na minu mimi sizalani mafu sizalani mafu nitilolani mafu shahedi wa mzo ya je ya sobe mjo ya shioni gani mwani ye niye fasili ya bishara Thank you.
sabe. Wa malengo wa Islam, watukufu wa malengo, watukufu wa nini la lahabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mabanu. Mabanu, nene dako na matakami mabanu. Kami si umawayo ne famili islami nami si misogano ne le famili ismaila abdu si ismaila ibrahima si misogano no one knows the name of the family. I'm so mad. I can't get into the elevator. Sirumava nune fami islahi ya kuchuche nea imendeli nea usiwani nea jomani nea dini ya niyamudi misoma nu Madame Mahdi, who is a very good person.
mtani wangu mwa Zainaba wa Bwana ali Thank you.
Boko, Siruiwa, Manam Toto,
Marahaba, marahaba, marahaba.
chaba nimesheda ni marahaba marahaba mkujochania zikimu hae kabla rara jaka nitie mna chibo wanyu wa kuchibiwa ma ya manama madam zesu le mana asambla jiwa manidini haka uja ya kuwebalizi alialishi chau mana maulida wa zani mtaze wa amani haka uja ya kuwebalizi alialishi Mwana amanju maasali, yaka ujabwe palizi aliazizi. Bandi ya maritia we mnachimbo, motorosoli kwezi kamutawa unira, mwana ni dorosoli le dorosola daraka. Ikawe mnachimbo wani kujodubwa ukaya shesheo, lalimani kwa meni, linguze ni wangu walikana nani, wanae wanamisha. Hebru maasi jani, mzaze ulozo, wakawa asi jani ni mkumaye wange wazaze walozao. Wao ndo watu walozao. Emwanamsha. Hebu maazijani ambao wale jijia. Mwanda za kule, ukolo wae, utokuka. Hele jikuwa leo tunosodi, wasiye hapo. Haleluya.
Masha'Allah.
Alo. Badia Obrogo, Mama Usman, Madam Mena. Mojo Kumban Obrogo, Bibi Harris. Kablera, Mashan Village and Masulibanu. Mana Paria Wali Sani, Madam Wafa. Akauja ya mwembalizi ya lialishi. Ali Obrogo wa Madam Osman. Mama Osman, Madam Mena. Bali ya Mahuna ya lialishi mwembalizi. Nazili. Nama Janamali. Mana mkuu. Bonjour. Alors, toi, Michalaï, à Djibou et Balanosu.
ngomine ne balizi. Ziwi ngomine ne balizi. Ziwi shirini ne makoko. Ziwi shirini ne makoko. Ziwi kume marati. Ziwi kume marati. Ziwi kume jimla. Ziwi wango ufukani. Wombrodo wabidi ya musi na mzatae mbele ya mafuna ya kazi wango ufukani. Ya baota umana sija. Mwana zaina basa ya mwana mwana kikila fakeni ya mwana itamiuni aka ujatu kwa mwana wama silvi aliazi izi kume kawachi prono yako mastina kujo ni wasilivyanu vijeri tekeleze eza bila mezada geri anise uhula emaji masha mbila asia wazo ubra kwa mbwani nefalisi Jami, mwana shala ya mwana wa mchoba mwana muhamadi iswali mwana wa mchoba shala ya mwana mbele ya mambu na mashomba ya kiyari siwi mwana mapesa ya mwishi yao haba Ziruma badu ni mana maulida, soliwa ada.
mwane maza umjomba wa handani. Siru. Wani hadi siti liyo. Kato wadoka kato wane sebe. Wadoka pisi hapa. Siru mwano wako na wakua yako. Siru miwano. Siru mwano ni mwana walida. Washakira. Kao hajaba nukumono kajaja. Kwisi zoni. Chaja wa mando. Au kaja wa mjua. Hadugu mtazahe ya waya kawoni saka. Waundo warima uwagu na rudinarumi wago. Yesuru miwano. Sirumi wale da wala mtagani tena. Awakataka, owaru na wanaba wanrumu. Wao, da unarumi wao. Lebo kete fami inazifungua vanu na wanrumu. Wao sirumi, sirumi wao. Sirumi wao mdraya, wamazani suwa. Siruma, siruma, mdraya, wamazani suwa. Sirumi wao mdraya, wamale kafi. Sirumi, siruma, mdraya, wamale kafi. Tuhuchuza. Siruma, sirumi wale beya na wana tisu wanyahu. Usidabali na siku ya mbiro mbifalaki. Chana mchamba za menjewa. Nyesi mkuna jana wali ya na beya ya kio sipi ya babu wana wanolao. Na wana umatuwe lulu. Siruma nje ni mambia ni heri, ni mambia ni baraka, ni mambia ni uzade. Nyesi mkuhu ujo nifukisha, no maha unu, no mwezi unu. Nifuke asalama, nitimizize no kozinu, watike ujenda lopitali. Kyo wakaenda wende, kwa hapa mkwe warehebu ya wanaze wadema, ilobotia wa zayo rambalana. Kantekelezao yesa mila mwezi. Yesa mbuni mashallah, mashallah. Yesa mbuni ya hile mea lagana tiso anja, uriani ziwi chana na mebo niranda. Kawaii.
ziwikume na mfukare evalizie zilizira runde marapi womba matarisua
Thank you.
national kani ngoma ya wajerzeni hata ai nakwambia wewe ni mwana wa bana piswada na hadi nyakati mkubwa wana adija wa Ibrahim Ahmad mwana shewa dede na dede leo ya leo ke mwana shama wa bana piswada ula
aka ujamlele chibwana wanazaki wa madiazani aka ulele chibwana shi wanamaudi gani nde madamu andara wana aka ujamlele chibwana hali azizi madamu to mama azina wa mdremani aka ujamlele chibwana azizi mama
Baada ya Ibrahim Kakute Lumu mama Jau akakuja mbele jiko asekate anaamba tumimalizani madamdamu akakuja mbele jiko asisi manashaka mali hata mali ndaona ule jiko asisi Fatuma Maulida, aulule jimbo Arashi. Mata ukeptoe mama Ibrahima manaruku watu seifu, waka ulele jimbo Arashizi. Mata ukeptoe mama Ibrahima manaruku watu seifu, waka ulele jimbo Arashi. Yusra Mamaria ule jimbo Arashi. Baba Tafini Aminahalifa ule jimbo Arashi. Na baba Vya Mamsaidi Fatima Mama Fatima Amisi Vya Mamsaidi ule jimbo Arashi. Mama Adicha Tata Sauda Mama Saifimia Udule Jimbo Arashi Adicha Darweshi Udule Jimbo Arashi Mama Adicha Darweshi Mata Mtotobe Mama Otole wa Mustafa Asiata Mbakari Udule Jimbo Arashi Mama Shalimi Mashababe Udule Jimbo Arashi Akrima Usufa ule jimbo Arashi. Na mambe Kizai Shakamzalia ule jimbo Arashi. Zainaba Malishraiki Amuwe le jimbo Arashi. Sarana Wadini Chulemi ule jimbo Arashi. Mama papa mama dia ule jimbo Arashi. Mama kumumesha zefu ule jimbo Arashi. Mama siti serina shiri Jumabana ule jimbo Asenkarpeu. Mama Asmahani ule jimbo Arashi. Mama Tofiki Rashani ya Mali Saidi ya ule jimbo Karangeru. Fatima Halifa Mtazaa Shakilini ya ule jimbo Arashi. Arbia Waliwa Akumani ya ule jimbo Arashi. Mama mtuma mama daraji amuluwe le jimbo ariali siwi mkune Manchuma zaidi ya kwefalizi ya rafizi Mama alana ina kalama Maria mama jitza Tazali swali Wawuswali hausu Abuwe palizi Akaunuko prodo arashi Tomali saibu Matema Aulule jimbo ariazi ui Sili Asia Kwezao Tomali wa saibu Soi bambu odi baba Aulule jimbo ariazi ui Thank you.
mwana shakudu mama shuriewa aka ujaya uleleji mbo waka zizi aya nochelewe tuwawe mama shakudu la kipo ya ima abdori shidia na mbeze kawa za kina wewe Mwen chede, kaya pouza wek a
Roman Jorengwa. Shuk, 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 shuk.